wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi kuwa na mafikra mabaya, wewe ni mwenye dhambi. Kama ushawahi iba, wewe ni mwenye dhambi. Wenye dhambi ni hapo, hao wote wanatembea ni wenye dhambi. Lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba mwenye dhambi yoyote atakayekuja kwangu nitamgeuza. Kwa sababu ukibaki ukiwa mwenye dhambi, maandiko yanasema kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Je, ndugu yangu, wewe unatenda dhambi? Maandiko yanasema mshahara wako ni mauti. Mshahara wako ni mauti. Popote pale unaenda na dhambi zako ni mautini. Lakini maandiko yanatuambia hapo mbele, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kunayo karama, ndugu yangu, kunayo free gift, kuna zawadi ambayo Mungu anatupa ambayo inaitwa uzima wa milele, ambao uzima wa milele unatokana na Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sasa hii leo uhai na mauti ziko kwenye mikono yako. Hii leo unaweza amua, mimi sitaki kukombolewa, haidhuru maisha ni yako. Unaweza amua, mimi nitakombolewa na upate uzima wa milele. Na Yesu Kristo anasema akikuweka huru, basi ujue uko huru kabisa. Akikuweka huru, sio huru kwa muda, bali ni huru kabisa. Maandiko yanatuambia ndio tukombolewe, lazima tufahamu vitu vitano. Lazima tufahamu vitu vitano. Kitu cha kwanza, lazima tukubali sisi ni wenye dhambi. Mtu ambaye hakubali kuwa yeye ni mwenye dhambi atakombolewa vipi? Kama haujui, hauelewi, hautaki kusema ya kwamba unazama kwa maji, je, watu watakuwa nafikiri ya kwamba unaogelea? Lakini ukisema kwa kweli nazama, ndipo usaidizi utakavyokuja. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Na nimemtenda Mungu mabaya. Na ukishakubali wewe ni mwenye dhambi, hiyo ni the first step ya kukombolewa. Jambo la pili, baada ya kukubali wewe ni mwenye dhambi, lazima usikie habari njema. Maandiko yanasema kwamba lazima usikie habari njema. Na habari njema ni nini? Habari njema ni kujua jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako. Hiyo ndiyo habari njema ambayo naletea hii leo. Uweze kujua Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Ukishasikia habari njema, lazima uelewe habari njema. Lazima ujue ni nini haswa ilifanyika. Maandiko yanatuambia kuhusu vile Yesu alikufa. Kila mtu anajua Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba. Kwa nini? Kwa nini Yesu anamwaga damu yake kwa msalaba? Kwani hatungeweza kujikomboa? Kwani hatungetenda matendo mazuri ili tujikomboe? Kwa nini Yesu anamwaga damu yake kwa msalaba? Kitabu cha Waefeso 2:8-9 inatuambia tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, bali si kwa sababu ya matendo yetu, mtu awaye yoyote asije akajigamba. Kwa hivyo ni neema, sio kwa sababu ya matendo yetu, sio kwa sababu ya vitu ambavyo tunatenda, mtu yoyote asije akajigamba. Ilibidi ni Yesu peke yake ambaye angeweza kutukomboa. Mimi ni mwenye dhambi, singeweza kujikomboa. Wewe ni mwenye dhambi, hauwezi kujikomboa wala kunikomboa. Ni nani? Ni Yesu Kristo. Na maandiko yanasema Yesu alikufa akamwaga damu yake kwa msalaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba? Maandiko yanatuambia vizuri kwa kitabu cha Waebrania 9:22, bila kumwagika kwa damu hakuna ukombozi, hakuna msamaha wa dhambi. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Hivyo kumaanisha ilibidi Yesu amwage damu yake kwa msalaba ili wewe na mimi upate ukombozi. Na mwingine atauliza, hii damu ya Yesu ina maana gani? Kwa nini inabidi Yesu anamwaga damu yake kwa msalaba? Kwani Yesu angenyongwa, hakungekuwa msamaha wa dhambi?
kama angezama kwa maji, unataka kuniambia tu ungekombolewa? Kwa nini damu ni muhimu? Maandiko yanatuambia kitabu cha Walawi 17:11 ya kwamba uhai wa kila kiumbe uko kwenye damu. Na tumepewa hiyo damu kwenye madhabahu ili tuweze kufanya patanisho ya nafsi zetu. Kwa nini damu inayofanya patanisho ya nafsi? Kumaanisha nini? Yesu akiwa kwa msalaba, akimwaga damu yake kwa msalaba, alikuwa na mwaga uhai wake kwa msalaba. Anasema upokeeni uhai wangu ambao naumwaga. Yoyote atakayenikubali basi nitampatia. Huu ni uhai, huu ni uzima wa milele. Kila tone ya damu yake limwagika kwa msalaba, ili yoyote atakayekubali aweze kupokea. Na kuna watu watauliza, nitapokea vipi hii damu? Nitapokea vipi uhai wa Yesu Kristo aliyomwaga kwa msalaba? Je, nitaenda kuteka damu yake? Hapana. Maandiko yanatuambia tunapokea kwa imani. Tunapokea kwa imani. Na yule ambaye hana imani, maandiko yanatuambia jinsi utakavyopata imani. Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 10:17 ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kadri unavyosikia neno la Mungu ndivyo imani inavyojaa ndani yako. Hii leo unanisikiliza, basi unaendelea kupata imani. Kwa moyo wako. Kwa sababu gani? Bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Hii leo ndugu yangu, tunakombolewa kwa imani. Kwa imani. Lazima tunakuwa na imani ili tuweze kukombolewa. Kwa hivyo jambo la kwanza nimesema, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi. Jambo la pili, lazima usikie habari njema jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zetu kulingana na maandiko. Jambo la tatu, lazima uelewe ilibidi Yesu amwage damu yake kwa sababu bila watu waokoke. Amina. Jambo la tatu, lazima uelewe kwa sababu bila kuelewa huwezi ukakombolewa. Na jambo la nne, lazima uamini. Maandiko yanatuambia kitabu cha Warumi 10:10, tunaamini kwa mioyo yetu tunapata haki na tunakiri kwa midomo yetu tunapata ukombozi. Yes. Ndugu yangu, ukiamini hii leo utapata haki, na ukikiri kwa mdomo wako utapata ukombozi. Yesu Kristo alikufa ili sisi tuweze kukombolewa, lakini watu wengi walimkataa. Watu wengi walisema sitaki kusikia. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, kama unasikia sauti ya Mungu, Mungu anasema usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndio siku ya kukombolewa. Wapo wengi kila siku michango kwa WhatsApp group ngapi tunachangiana, watu wameenda wasirudi tena. Na hii leo uko na uhai uweze kusikia habari njema. Hii leo uko na uhai uweze kujua Mungu. Na anakuambia yoyote atakayekuja kwangu sitamtupa nyuma, sitamtupa kando kamwe. Ndugu yangu, dada yangu, usipoteze wakati kwa sababu hujui kesho. Maandiko yanatuambia jua kesho ni Mungu. Yesu peke yake ndiye anayejua kesho ya mtu iko vipi. Maandiko yanatuambia usijidanganye, usiwe kama yule tajiri mpumbavu ambaye aliweka chakula kwa ghala, akaseti kila kitu kikakuwa sawa, akasema sasa nafsi yangu tulia, ukule ukunywe, ujienjoy nafsi yangu. Lakini huo usiku malaika wa Mungu akamjia akamwambia, wewe mpumbavu, wewe ujui. Leo hii nafsi yako inahitajika, usiwe kama yule tajiri pumbavu. Maandiko yanatuambia leo hii ndio siku ya kukombolewa. Leo hii ndio siku ambayo unapumua unaweza ukamkubali Mungu. Na anasema ukija kwangu sitaweza kutupa kando. Ndugu yangu, kukombolewa ni rahisi. Ni kama kumeza mate ndugu yangu. Kombolewa hii leo na utakuwa kiumbe kipya. Na yeyote ambaye Mungu ataweka huru, atakuwa huru kabisa. Na kama umesikia hii habari njema, imekugusa kwa moyo wako,
na umeweza kukubali yenyewe kweli Mungu alinifilia mimi na akajitolea kwa sababu yangu, na umesikia hiyo habari ya Mungu imekugusa na ungependa kukombolewa, popote ulipo ningependa tukiri pamoja, tuombe pamoja, na utakuwa kiumbe kipya. Kukiri ni kukubaliana na Yesu, kumwambia ni kweli nimekubali yale maneno, nimekubali vile ulifanya ni kweli, ulifanya kwa sababu yangu. Hiyo ndio inaitwa kukiri. Unakiri kile tayari wewe mwenye ushaamini. Lazima uwe ushaamini ndio uweze kukiri. Na ningependa popote ulipo tuweze kukiri pamoja, na utakuwa kiumbe kipya. Popote ulipo, kama umeketi chini, umesimama, umelala, popote ulipo, kumbuka ni wewe na Mungu wako. Mimi sihitaji kukujua, Mungu anahitaji kukujua. So kama umesikia hiyo habari njema na ungependa kukombolewa, wakati ndio huu, ningependa tuinamishe vichwa vyetu na tukiri pamoja, na basi utakuwa kiumbe kipya. Inamisha kichwa chako, rudia nyuma yangu, sema: Mungu Baba, naja mbele yako.